Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa kutupa nafasi hii. Tunapomaliza siku hii, tuna ibada ya kumshukuru Mungu na kulitafakari neno la Mungu ambalo linazidi kutuwekea uzima ndani ya maisha yetu. Nakukaribisha sana katika ibada hii, tuna ibada fupi kabisa. Na lengo la ibada hii ni kutafakari neno la Mungu sawasawa na Mungu alivyotuagiza katika Zaburi 4:4, tafakarini neno la Mungu vitandani mwenu. Ni maombi yangu usitafakari mapito uliyopitia, ni maombi yangu usitafakari vikwazo ulivyopitia, ni maombi yangu usitafakari wanadamu waliokukwaza, bali umpe Mungu nafasi hii alafu utazame jinsi gani Mungu atakavyokupa nguvu mpya. Haleluya. Nasema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Nakukaribisha sana katika ibada hii. Nitakwenda kuifungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kutupa tena nafasi hii, kwa maana ni kwa Roho yako Mtakatifu, si kwa nguvu zetu bali ni kwa Roho Mtakatifu. Baba, tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana Yesu, na ninasema asante kwa kutupa nafasi hii. Asante kwa ajili ya kila mtoto wako anayesikia ibada hii Bwana, na ambaye Mungu umemkusudia ibada hii ipate kumfikia. Nami Baba, nimesimama katika nafasi hii kama kuhani wako kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Sifa zote na heshima na utukufu na shukrani na kurudishia wewe zirudi kwako Mungu uliye hai. Baba, asante. Asante kwa uhai tulio nao, kwa uzima tulio nao, kwa kutuvusha. Tumefika sana wakati kama huu, hata tunapojitayarisha Bwana Yesu kwenda kulala, nasi Mungu kila tulifanyalo kwa mawazo, maneno, matendo, tunayafanya yote kwa jina kuu la Bwana Yesu. Sante Baba, ninatubu kwa ajili yangu. E Mungu, nakusii upate kunirehemu, unisamehe dhambi na makosa niliyofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba damu yako ipate kunitakasa na kunifinyanga na kuniosha kabisa kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa kunisamehe. Ninatubu kwa ajili ya watoto wako wa Bwana, wa kike na wa kiume, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Baba Mungu wa mbinguni, upate kuwa rehemu, uwasamehe, uwaoshe, uwatakase, uwafinyange kwa damu yako takatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, naendelea kukukaribisha katika ibada hii, mguse kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Fungua akili zetu tulielewe neno lako, na ili neno Mungu ambalo linaanguka sasa kwenye mioyo yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye nafsi zetu, kwenye miili yetu, kwenye akili zetu, kwenye fikra zetu, kwenye njia zetu, ninalifungulia njia neno lako likapite sasa katika jina kuu la Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, neno lako likafungue, likauishe, likaponye, likafute machozi, likatupe mwanga mpya tena wa kuimaliza siku hii na kuianza siku nyingine tena kwa ajili ya utukufu wako. Neno lako Mungu likamfunike kila mmoja anapokwenda kulala. Neno lako Bwana likawe moto na kuteketeza kazi zote za shetani na mawakala wake wote, kwa maana neno lako Mungu ni moto lao. Neno lako Mungu ni upanga zaidi ya upanga unaokata kuili, likasimame katikati yetu sisi watoto wako tunaokutumaini Bwana Yesu, na katikati ya kila wadui unaofuatilia maisha yetu. Neno lako Mungu likasimame kama silaha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante. Tufundishe, tuonye, tusaidie kupiga hatua kupitia neno hili. Mguse kila mmoja sawa sawa na ahadi ya neno lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi ninaichota damu ya Yesu na kumwaga damu ya Yesu kwenye mbingu na maanga yote tuliopo, kwenye mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu,
kwenye nchi na chini ya nchi, na mwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu kwenye malango ya kuzimu na malango yote ya adui. Ninamwaga damu ya Yesu ya agano jipya katika jina la Yesu, na Roho Mtakatifu wa Mungu yupo sasa, anatembea katikati yetu, anatembea kwenye maanga, anatembea mahali hapo ulipo, na yupo kulitimiza neno lake katika jina la Yesu na kulithibitisha ya kwamba ni lake. Na neno ambalo Mungu ametupa sana wakati kama huu linatoka katika Mithali 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9. Mithali 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni neno fupi na nitaligawanyisha katika sehemu tatu. Na sehemu ya kwanza, neno la Mungu linatuambia tumia akili, lakini usizitegemee akili zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Amen. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Unataka mapito yako yanyoke, mwanadamu, ni lazima ujifunze kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote endelea kumkiri Mungu, naye Mungu atayanyosha mapito yako. Sasa wapendwa, kwa neno hili Mungu katupa akili wanadamu tuzitumie. Amen. Mungu hakatai sisi wanadamu tuzitumie akili zetu, lakini Mungu hataki sisi wanadamu tuzitegemee wala kuzitumaini akili zetu. Amen. Sasa wewe kama mwanadamu ukiishi duniani kwa kutumaini na kutegemea akili zako, hakika utakwama. Kwa sababu Mungu anatutaka tuishi kwa kumtumaini na kumtegemea yeye Mungu, na sio kutumaini wala kutegemea akili zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema, kwa kufanya hivyo ndipo mapito yetu na njia zetu zitanyooka. Kwa hiyo kuna wakati tunaona kwamba njia zetu zinapindapinda kwa sababu tu tumeacha kumtegemea na kumtumaini Mungu. Na asala ya kuacha kumtegemea na kumtumaini Mungu, ukaanza kutegemea na kutumaini akili zako, kumbuka ya kwamba akili za mwanadamu kuna muda zinafika mwisho. Na ndio maana kuna wakati umefikia unasema kwamba katika hili akili zangu zimefika mwisho. Ukiona umefikia hiyo hatua, ujua kwamba kengele ya akili yako ipate kulia, ya kwamba ujua kwamba umeacha kumtumaini na kumtegemea Mungu, na umeanza kuzitumainia na kuzitegemea akili zako. Na akili ya mwanadamu kuna wakati inafika mwisho. Ni maombi yangu kuanzia leo hii ujifunze kumtumaini na kumtegemea Mungu. Na ninarudia tena, hii haina maana ya kwamba uwe mjinga usitumie akili. Hapana. Mungu katupa akili tuzitumie, lakini tusizitegemee. Mungu anataka tumtegemee yeye 100% na tumtumaini yeye 100%. Na utakapoanza kuchukua hatua hii, utaona hata katika njia zako utakuwa unamkiri Mungu, na ndipo mapito yako pia yatanyoka. Amen. Njia zako hazitapindapinda. Vikwazo vitaondoka kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Unamtumaini na kumtegemea.
kumtegemea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kipengele cha pili nitakachoenda kuongelea, neno la Mungu linasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini mwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mafuta mifupani mwako. Neno la Mungu linamaanisha nini ninavyosema mche Bwana ukajiepushe, usiwe, linamaanisha nini ninaposema usiwe mwenye hekima machoni pako? Mungu hataki wanadamu tuwe na hekima machoni petu. Amen. Mungu hataki wanadamu tuwe na hekima machoni petu. Anataka wanadamu tuwe na hekima ndani yake yeye Mungu. Yaani kuna vitu hataki tuvifanye, yaani vinatupendeza sisi lakini vinamchukiza Mungu. Yaani kuna vitu unaviona we mwanadamu vina hekima kabisa mbele za uso wa macho yako. Ndani yako vina hekima kabisa. Lakini unajua kabisa hivyo vitu vinamchukiza Mungu. Sasa Mungu anasema hivi, usiwe mwenye hekima machoni pako, bali tujifunze kumcha Bwana ili tujiepushe na uovu. Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni kukataa ubaya, kukataa kumkosea Mungu, kutafuta kumpendeza Mungu, kutafuta kuyafanya yale yampendezao Mungu, kutafuta hekima ndani ya Mungu. Ni nini lililo jema la kumpendeza Mungu? Na sio kutafuta ni nini lililo jema la kunipendeza mimi au kuwafurahisha wale watu walionizunguka wakati unamhuzunisha Mungu. Ngoja nikwambie mpendwa, unapomkosea Mungu, ukifarakana na Mungu, ni nani atakaye kutetea? Kwa sababu ukifarakana na wanadamu, Mungu atakutetea. Lakini unapofarakana na Mungu, Mungu akageuza, akakugeuzia kisogo, ni nani atakutetea? Sasa usiwe na hekima machoni pako. Tafuta ni nini yampendezao Mungu. Uwe na hekima ndani ya Mungu. Amen. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Na neno la Mungu linasema nayo itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kwa kufanya hivi utakuwa unaipa roho yako uzima, maisha yako uzima, mwili wako uzima, na njia zako zote zitajaa uhai wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kipengele cha tatu utakachoenda kutafakari, neno la Mungu linasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo gala zako zitakapojazwa kwa wingi. Amen. Na kuongezeka sana. Sasa Mungu anatufundisha nini mahali hapa? Neno la Mungu linatufundisha ya kwamba wakati wa mafanikio, wakati gala zako zimejaa, wakati una mali, endelea kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Amen. Mungu azidi kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yako, na sio zile mali wala sio vile vilivyokuzunguka. Na ndio maana anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, mheshimu Mungu. Endelea kumheshimu Mungu wakati wote. Amen. Wakati wa kupungukiwa na wakati wa kujazwa, wa kufurika, endelea kumheshimu Mungu. Wanadamu walio wengi watatafuta uso wa Mungu wakati kila kitu akiende sawa. Lakini once Mungu akishawafanikisha, wanaacha hata ile spidi ya kumtafuta Mungu inapungua. Sasa ukimwacha Mungu, ni nani atalinda yale mafanikio yako? Nakumbuka formula ya shetani au kanuni ya shetani iko hivi. Hawezi kukuattack kama Mungu yuko upande wako, kama una ulinzi wa Mungu. Na ndio maana wakati unafanya juhudi kumtafuta Mungu na kukaa karibu na Mungu, na Mungu kukaa karibu na wewe, shetani hawezi kukuataki, hawezi kukuvamia. Anachofanya yeye, shetani formula yake au kanuni yake, anataka anakuweka kwanza mbali na Mungu. Akisha kuweka mbali na Mungu, anakufarakanisha na Mungu wako, ili ule ulinzi wa Mungu uondoke. Ulinzi wa Mungu ukishaondoka, ndipo anafanya mavamizi. Kwa hiyo maisha yako yakiishi kwa kumcha Mungu, kwa kumpendeza Mungu, hata hutakuwa una
una struggle sana kuomba, kukemea, kwa sababu ile tu kwa kumcha Mungu, neno la Mungu linasema nitaifisha njia yangu katika kufanikiwa. Ile tu kwa kumcha Mungu nitaepukana na magonjwa. Ile tu kwa kumcha Mungu ni mapito yangu yatanyoka. Kwa kumtegemea na kumtumaini Mungu na kumcha Mungu na kumweka Mungu wa kwanza, ghala zangu zitajaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kuna jinsi ambavyo wapendwa tukiishi na Mungu vizuri, mapepo yanakuwa pia ya hayana access, yanakuwa yanakosa njia ya kumuingia mwanadamu. Shetani anakosa njia ya kuingia mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka siku zote kinachomfungulia shetani mlango ni dhambi. Na ndio maana Adam na Hawa walipomkosea Mungu, waliposhindwa kuitii sauti ya Mungu, walimfungulia shetani mlango. Na sisi pia ni hivyo hivyo, tukishindwa kumtii sauti ya Mungu, tunamfungulia shetani mlango. Na yale mema Mungu aliyokusudia tunakuwa hatuyapati. Lakini tukitafuta kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu, tutapisha siku zetu katika kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili ndilo neno ambalo tumelitafakari usiku. Na Mungu akubariki. Lipitie neno hili na uchukue hatua. Chukua hatua, usiwe msikiaji tu wa neno, bali mtendaji wa neno, kwa sababu imani ikiambatana na matendo ndipo utaona inazaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu akubariki sana. Nitakwenda kukuombea na kuombea usiku wako. Na kwa wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili yeye aliye nuru, aliyetumwa kwetu ili njia yetu isiwe tena katika giza, upo tayari kumfungulia mlango, basi utaomba na mimi sala hii kwa ufupi kabisa kumkaribisha Yesu maishani mwako. Upo tayari? Kama upo tayari, utasema: Bwana Yesu, ninakuamini, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe mwana wa Mungu uliye hai, uliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Leo hii Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, limeingiza uzima maishani mwangu. Nami Baba, ninarudi kwako, ninatubu, ninajua nilikuwa nimepotea, ninarudi kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote na uovu wangu wote, na unioshe kwa damu yako ya agano jipya, unisafishe maisha yangu yote kwa damu yako ya agano jipya. Bwana Yesu, ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ingia sasa na Roho wako Mtakatifu siku zote za maisha yangu, uyatawale maisha yangu, unijaze kwa Roho wako Mtakatifu, unisaidie kuishinda dunia hii katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wangu na mkombozi wangu, na ninaamini kabisa ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu, ili mimi nipate uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen, amen. Nakwenda kukuombea. Barikiwe sana uliyefanya sala hii. Nakwenda kukuombea. Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Asante kwa ajili ya usiku, kwa ajili ya utukufu wako. Ni siku kuu na ni mwanzo mpya kabisa wa maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mungu uliyesema katika neno lako, anayekuja kwako utamtupa nje kamwe. Na umesema yoyote, hakuna yoyote wa kuwapokonya watoto wako katika mikono yako. Baba, asante kwa ajili ya kila kinywa kilichokiri neno lako, kilichokiri jina lako, kilichosikia, masikio aliyosikia neno lako. Asante kwa neno lako lioingiza uzima kwenye maisha ya watoto wako. Ninawafunika kwa damu ya Yesu na kuwazungushia ukuta wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nami ninatamka chochote kilichoibiwa na adui kwenye maisha yao kikapate kurudi sasa, kwa maana uzima wa Mungu, uzima wa milele, umewarudishia vyote vilivyoibiwa
na shetani. Shetani, rudisha afya ya watoto wa Mungu hawa katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa awe mzima sasa katika jina la Yesu, na kutamkia uzima, na kutamkia kuinuka na kusimama tena. Ninakufuta machozi wewe uliyekuwa unalia. Ninaufungua moyo wako wewe uliyekuwa umefungwa na vifungo. Ninakutamkia kuwa huru sasa katika jina kuu la Bwana Yesu. Ninakupiga chapa ya Kristo. Shetani huna mamlaka kumtaabisha tena mtoto huyu wa Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Madeni yote uliyokuwa unadaiwa katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, damu ya Yesu imelipa gharama. Naachilia damu ya Yesu kwenye hayo madeni katika jina la Yesu. Hati zote na za mashtaka juu yako zimefutwa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Shetani huna tena cha kuwadai watoto hawa wa Yesu. Kwa jina la Yesu achia maisha yao. Walali wako shetani na mawakala wako wote, wakiwemo waganga, majini, mapepo na ufalme wote wa giza, ninaufuta huo walali kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakutamkia kufunguliwa baba, ninakutamkia kufunguliwa mama, ninakutamkia kufunguliwa kijana, binti, kwa jina la Yesu, wewe na familia yako yote mwe huru, kwa maana ni ahadi ya Mungu kutuokoa sisi na familia zetu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wokovu wako ulio kamili. Asante kwa ajili ya usiku Bwana. Ninaichota damu yako takatifu Bwana Yesu. Ninaufunika usiku kwa damu ya Yesu. Ninalifunika kanisa lako ili kwa damu yako takatifu. Ninawazungushia watoto wako ukuta wa damu ya Yesu. E Mungu, ukatawale nyumba zao. Malaika zako walinzi waliobeba jina la Yesu na damu ya Yesu, wakawalinde usiku na mchana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu lenye nguvu na uweza likufunike na kukutamia mtoto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na kila wadui uliojinua na ujinua na utakaojinua, ninautamkia sasa umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Malango yote ya adui na vikao vyote vya giza vitakavyofanyika usiku huu, ninavibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninavitamkia vitasimama. Na kila silaha itakayofanyika juu yako, ninaitamkia haitafanyika kiwa katika jina la Yesu, sawa sawa na neno la Mungu lilio hai la Mithali 54. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako kwa hukumu, nami nina hukumu ya kuwa umekosa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu iwaatamie, damu ya Yesu ikufunike. Na achilia damu ya Yesu kwenye malango yako ya ndoto na nafsi na roho yako. Ninayapaka damu ya Yesu kwenye vizingiti na mihimili ya malango hayo katika jina la Yesu. Mungu uliye hai uliyesema utakapoiona hiyo damu utakaa juu na utaacha mwalibu apate kuingia, basi ukasimame kwenye malango ya nafsi za watoto wako Bwana Yesu, malango ya ndoto zao katika jina la Yesu, malango ya ardhi zao, na achilia damu ya Yesu. Na neno lako hili limeanguka Mungu, halitakurudia wewe bure uliye hai katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kutuokoa. Ninafunga visasi havitakuwa na mamlaka juu yetu kamwe, bali utukufu na ukuni kwa Bwana Mungu wa majeshi. Baba, naifunika ibada hii kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, na ubariki ujio wako mtakatifu. Bwana Yesu, na kusii utakapokuja usimwache kila mmoja wetu, kazidi kuimiza mioyo yetu katika kujitakasa na kusubiri ujio wako mtakatifu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikazidi kufunguka katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa katika jina la Yesu Kristo. Ninawazungushia watoto wako wa Mungu ukuta wa moto ulao wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana, na jina la Bwana Mungu wa Yakobo lipate kukuinua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu katika namba hizi, jumlisha 255-752-622-090, na namba nyingine ni jumlisha 255-784-625-048. Mungu akubariki na kukutia nguvu katika jina la Yesu. Amen.